السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيها على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعدكم شكر ويزنك سبحانه وتعالى لكم تكرهم بنمتومه صلى الله عليه وآله وسلم. Tumekutana tena kwenye hauli ya al-da'iya al-kabir al-habib al-alim al-allama al-Sayyid Muhammad bin Sharif Said bin Abdullah bin Said al-Bib. Nasabu yake itakwenda moja kwa moja kwa al-shahid ibn Sayyidina al-imam al-ustaz al-azam al-faqih al-muqaddam Muhammad bin Ali bin Muhammad sahib al-imam Muhammad sahib al-Mirbat رحمة الله عليهم أجمعين. شخواته هو معروف تنمجوا هو بانا مزالي ولامو كينيا كسيماني لامو ما كالف موجيا مياتاتو نسيتين موجيا هجرية katika usiku wa kuamkia Ijumaa. Usiku wa kuamkia Ijumaa katika tarehe yani mwezi 19 katika jumada al-ula yani mfungo 8 mwaka 1361 kazaliwa ndani ya usiku wa Ijumaa tarehe 19 ya mfungo 8. Bwana huyu akawa yuko chini ya malezi ya wazee wake wawili ambaye ni al-Mujahid al-Sharif Said bin Abdullah al-Bidh na mamake al-Alima السيدة فاطمة بنت الحبيب أحمد بدوي ابن الحبيب صالح بن علوي جمال الليل وزيواك يا بيان يوم علماء باباك شريف سيد بن أشوان مكبوة المجاهد كابوة جينا المجاهد كوان باكي لنكاني وات كاتك سفاري زاك ناكي تو مالياك كاتك جهادياك نماماك نمونا شواني هو ماماك الحمد لله نمونا wanachuoni na ilmu yake kwa sababu umetoka kwenye nyumba ya ilmu nyumba ya wanazuoni wakubwa ambaye ni al-Habib Ahmad Badawi ambaye ni mtoto wa Habib Saleh bin Alwi Jamalillah. Kwa hivyo bwana huyu akawa amekulia chini ya wazee wake hawa wawili na amehifadhi Qur'ani tukufu juzuu 30 za mezihifadhi. Sisi tunahifadhi wachezaji wa mpira kabineti za nchi marais na viongozi wa nchi mbalimbali, mtu hodari wa kuhifadhi, watu wanahifadhi, wafanya biashara wakubwa wakubwa wanajua na biashara zao, kwa sababu vitu hivyo wanavipata ndani ya mtandao, lakini kuwasoma wanachuoni kuwajua watu hawataki. Na Mwenyezi Mungu anatuambia man yu'adhim sha'irallahi fa innaha min taqwa alqulub, wanachuoni hawa wanazuoni lazima tuwajue. Sio story tu, tujue kazi zao na sisi tujiangalie tuko wapi. Basi bwana huyu amenukia chini malezi ya wazee wake wawili hawa na akawa amehifadhi Qur'an na ameanza kusomesha katika umri mdogo kabisa. Ameanza kusomesha ana umri wa miaka 13 katika madrasa tunajahi Lamu, Kiswani Lamu. Na katika jumla ya mashekhe zake ni wajomba wake wote ni mashekhe zake, wajomba zake ni mashekhe zake, na aliyechukua kwa wingi kwake ni al-Habib al-Alim al-Allama al-Sayyid Ali ibn al-Habib Ahmad Badawi Jamalillahi rahmatullahi alayhi. Huyu kachukua kwake zaidi na amechukua kwa mashekhe zake hawa Qur'ani, hadithi, fiqhi, توحيدي، علوم القرآن، علوم اللغة العربية، نأصول،
fani hizi kachukua kwa jomba zake hao. Pia katika shekhe wake ni al-Habib al-Alim al-Allama al-Sayyid Muhammad bin Adnan al-Ahdali. Huyu kachukua kwake as-suluk wa tasawuf, na ndiye katika mashekhe zake wakubwa. Hata mimi binafsi yangu nimemsikia yeye mwenyewe akisema wakati mimi nasoma kwake Mamrui katika madrasatul ghannai al-islamia, ana mwita shekhe wake wa fathi huyu al-Habib Muhammad bin Adnani al-Ahdadi rahmatullahi alayhim ajmain. Pia katika mashekhe zake ni al-Imam al-Qutbu al-Habib Umar ibn al-Habib Ahmad bin Abi Bakr ibn Subayt. Huyu pia ni katika mashekhe zake, na mwanawe al-Da'i al-Ustadhi Said Salih Arif anasema wastafada minhu kathira, kapata faida nyingi sana kwa al-Habib Umar ibn Sumait. Pia katika wali mashaikh zake al-Da'iya al-Kabir al-Habib Ahmad mashhur ibn Taha al-Haddad rahmatullahi alayhim ajmain. Huyu kasoma kwake na kupata faida, na ndiye aliyesimama baada ya kuondoka mzee wake Sharif Said, aliyesimama bil irshad, kwa kumuongoza na kumlea na kuwa naye, akawa naye miongozo yote anachukua kwa al-Habib Ahmad mashhur. Na tumeona kweli na namna alivyokuwa akimnyenyekea bwana huyu. Alikuwa akija Ghannai siku za hafla Shaabani, akija pale Mamrui akimwadhimisha, akimpigia samai peke yake, akimfurahisha, na tukipata faida kusikia maneno yake bwana huyu. Na pia bwana huyu akija hapo Ghannai akitoa zawadi kuwapa wanafunzi waliofaulu, akitoa zawadi ya al-Habib Ahmad mashhur min Taha al-Haddad. Kwa hivyo al-Ustadh Muhammad Sharif Said al-Bidh ni katika mtu mwanachuoni, ana sifa zake za kipekee. Manake amefanya kazi kubwa sana, amelingania katika Afrika Mashariki, hakuna sehemu ya mbali wala sehemu ya karibu ile yeye amefika. Kenya, Tanzania, Uganda, Somalia, hizi sehemu hizi kazitembelea ya mbali na karibu yeye, ila yeye kafika sehemu kama hizo. Bali alikuwa akitembea kwa miguu sana akienda katika dawa zake. Kuna sehemu nyingine ilikuwa anakwenda kwa miguu masafa, anasema manaye, na hali ya kwa kishengia ndani ya mtu uzima, amekufa na umri wake miaka 73, kishengia katika mtu uzima, lakini unamwona kwamba yuko strong, madhubuti na akifanya dawa. Sisi leo watu shofika mtu miaka 40 umechoka hapa mpaka kati yako kwenda kwa miguu wezi. Yeye akifanya kazi kubwa bwana huyu. Pia bwana huyu akasomesha pale Lamu katika madrasa ya Najah kuanzia mwaka 1372 mpaka 1384. 1384 1374 mpaka 1382 amesomesha kama kipindi cha miaka 8, kisha akaondoka Lamu kuja zake Mamrui kwa watu wa Mamrui, kwa walimtaka na kwa irshadi ya babake mlezi wake akamwafiki aje zake Mamrui kusomesha. Akaja kwenye madrasa ya Nuri Islamia akasomesha kwa kipindi cha miaka 25. Kipindi cha miaka 25 anasomesha, na huku akifanya dawa, na huku akilingania watu, akienda huku na huku. Na wakati alipokuwa yuko Lamu kipindi hicho akianza kusomesha, na huku naye akiendelea kuchukua elimu kwa wanazuoni, na huku akisomesha. Angalia kazi inavyofanywa na mtu huyu. Alipokuja Mamrui akasomesha kipindi hicho, ulipofika mwaka 1408 wa Hijria akafungua madrasa yake madrasatu al-Ghannai al-Islamia. Hii akawa anasomesha kwa mfumo wa aina yake peke yake, alikuwa akisomesha na madrasa hii mimi ndio nilipokwenda kusoma kwake.
Kwanza kila siku unahifadhi aya tano. Isipokuwa Ijumaa tu basi na Alhamisi. Kila siku unahifadhi aya tano. Kisha masomo unayapitia wewe mwenyewe kama watu wako chuo kikuu vile. Masomo unayatafuta nao mwenyewe, kifika pale unamsomea. Kama risalatu jamii unaanza. Nilipofika siku ya kwanza nikienda na kitabu changu pale alfajiri baada ya kuhifadhi ile aya natakiwa nikafungua kitabu akaniambia ah soma. Nikaona ah nataka nisomeshe. Anambia ah hujaambiwa bwana katafute nje kwa alafu ndio usoma. Ikawa pale wakati ndio ushapita. Sasa mtafute mwanafunzi akupitishe. Na mtindo huu ukawa ndio mtindo wa fathi, kumfungua mwanafunzi mara moja. Kwa sababu unamfanya aanze kuchakaruka na mapema, unamfanya awe na hifadhi na fununi zote yeye anazisomesha kwa wakati mmoja. Na anaanza kumsomesha kuanzia mtoto anayeanza alifu yeye anamsomesha. Hivi sasa kuna mashehe hawawezi kusomesha risala tu jamia. Hawawezi kumsomesha mwanafunzi Qur'ani kuanzia alif b, kumsomesha juzu ya amma. Hawawezi kumsomesha mwanafunzi safina tunajaa, babu majaa, irshad muslimina, safina tunajaa, dura rubahia, safina ghayatu taqribu qalib. Hivi vitabu vinaonekana vya chini na yeye ana hadhi. Yeye hadhi yake Sheikh wa Swizi, hadhi yake ya juu. Asomesha Fathul Muhini al-Muhadhab min haji talibina. Kwa hivyo mashaikh wa sasa hawawezi kusomesha. Bwana huyu akisomesha watoto wadogo. Kwa macho yangu nimeona sio baada kusimuliwa. Sasa mimi nilipoanza, alafu ni madrasa hii ya Ghanai, wewe soma utakaposoma kwa kwenu. Ukifika hapa lazima uanze mwanzo. Mimi nilianza mwanzo pale nikaanza kusoma Suratul Fatiha. Suratul Nasi kama hizo ama kiangia alif lam mim. Nikaanza Risalatu Jamia. Nilipoondoka hapa nilikuwa nishafika nishafisoma vitabu vya mutasarati vyote vya chini. Bali nikafika paka kusikiliza Fathul Muin kwa Sheikh Muhammad bin Salim Makka rahmatullah alayhi. Lakini kule nikaanza mwanzo. Wala sikumwambia ah mimi nimefika kitabu hichi. Anakaniambia sasa hapa ni pahala ukija lazima uanze mwanzo. Hatumwangalii mtu sisi, tunaangalia nidhamu zetu. Katika msemo wake mkubwa anasema hatumwangalii mtu, sisi tunaangalia nidhamu zetu. Wewe njoo hapa uwe sharifu, mtoto wa shekhe, sijue nani, uwe mwana kindakindaki, ukija hapa utafuata nidhamu yetu. Na alikuwa ni hivyo bwana. Hachagui huyo, watu wote kwake wako sawa. Na tumeona na akihimiza sana watu wasome. Akifanya kazi bwana huyu, akisomesha, akiandika, akifanya da'wa. Yani alikuwa na ni mtu mfano mkubwa sana katika wanazuoni. Huyu ni mfano mkubwa sana bwana huyu. Huyu alikuwa pamoja na kutunga vitabu, anakwenda safari zake huko, anaweza kaingia mamrui usiku saa 9 saa 8 alfajiri kamkuta huko msikitini, kafika yeye mwanzo katika mashehe wanaowajibika kufika mwanzo sehemu ya kusomesha, kama tulivyotaja juzi hapa katika hauli ya Sheikh Suleiman al-Alawi rahmatullah alayhi, kwamba alikuwa na darasa saa 9 za usiku hapa na wanafunzi wake, lakini yeye ndio wa mwanzo kifika msikitini. Akifika saa 8 akifungua mlango, akidabirikani, akitawadha, akiwashataje hakuna mtu, alafu anazima taa. Anatarakai sunna zake, ikisha tena anaanza kufungua kwa shata, anatwaliwa kija wanafunzi anamkuta Sheikh kakaa hapa Sheikh Suleiman al-Alawi rahmatullah alayhi. Basi na huyu anakwenda safari, wanafunzi kitamaki sio, unajua yuko safari, akiingia msikitini jamaa yupo, jamaa yupo. Na wanafunzi kwa kumita chuma. Kumita chuma mpaka yeye kamfikia habari. Anasema, anawaambia ndugu yake, Ustadh Ahmad. Anambia, Ahmad ya wanafunzi nasikia, anaita chuma mimi. Ikiwa amekusudia chuma, chuma, sawa. Ikiwa ni chuma chingine tena, watajua wenyewe maanao. Ili mradi huyu bwana alikuwa ni chuma kweli. Alikuwa ni mtu madhubuti, anafanya kazi kweli kweli. Na hapotezi wakati. Kama utakavyosikia mbele insha Allah Taala, wakati kabisa hapotezi. Kama mimi na wewe tukakaa tujui nini tufanye, tukashangaa tu hivi, au tukakaa tunachezea simu, au tukakaa tunasoma TV, au basi tu ukajilania mimi bora sasa nilale. Yeye hakuwa na mambo hayo. Huyu kwa masikio yangu nasikia anasema, mimi nikipata masaa mawili tu nikapumzika, basi mimi kichwa changu kimetulia na nimetosheka. Bora masaa mawili hayo nisikerwe, nisisikie kikiri kikiri, wala mwangaza sema nalala, hata kimuona mwangaza, hata chembe ya mwangaza. Kwa hivyo masaa mawili yanamtosha kichwa chake, usingizi unakuwa umekwisha. Mimi na wewe mbali pate masaa manane, kumi, kumi na mbili, na tukikaa hivi kama kwenye khitba kama hivi tutasinzia, au kama tunasikiliza darasa tutakuwa tunasinzia. Huyu bwana basi kazi yake ilikuwa ni hiyo. Kafanya kazi kubwa sana katika da'wa yake.
imezaa matunda mengi sana. Wamesilimu watu Mwanza alikuwa kihesabu mpaka kafika watu 3,000. Mwanawe huyu adai al-ustadhi Said Saleh Arif hafidhahullah, huyu rafiki yangu mkubwa huyu, anasema alimuuliza, wangapi wamesilimu kwenye mikono yako ile kwa tahara? Ambia Mwanza alikuwa kihesabu mimi mpaka kafika 3,000. Alafu nkaona, anasema taraktu la'adda khashata idha'ati al-waqti. Tazama neno lake alijibu. Anasema taraktu la'adda khashata idha'ati al-waqti. Nimewacha kuhisabu hawa watu waliosilimu kwangu kwa kuhofia au kuchelea kupoteza wakati. Watu wamesilimu na hisabu, anasema anapoteza wakati kukaa kwa akaanza kuhisabu wale. Sasa tia katika akili yako mwefahamu. Kuhisabu watu waliosilimu, unataka kufanya orodha ili wajue. Akaona kwamba kuhisabu anapoteza wakati. Sasa utajaza mwenyewe. Je, wakati mwingine kufanya mambo yasiyo na maana? Ndio alikuwa hayupo katika mambo hayo. Na sisi tukimshuhudia. Saa zote bwana wake kitembea na kitabu mkononi. Akikaa kwenye misafara yake, kwenye ndege, kwenye gari, kwenye boti, yeye anafungua, anaramba. Wanafunzi wanasema anaramba. Wanafunzi wanaruka zao. Anaramba tu bwana. Alafu anakuambia akishakusoma kitabu akifunga basi ndio akishakunywa hiyo. Anakuambia wanafunzi ameshakunywa. Kama yani hicho ndio kipaji chake. Kuna mtu kaniambia kasa, anasema mimi Mwenyezi Mungu kanijalia kitabu nikikisoma mwanzo mpaka mwisho, nikishakumaliza ndio nishakihifadhi kitabu hicho. Angalia kile usijui kipaji gani hicho Mwenyezi Mungu. Dhalika fadhlullahi yuti man yashau wallahu dhul fadhlil azim. Na sisi Mwenyezi Mungu tunamuomba fadhila zake atupe na sisi. Hizi ni fadhila kubwa. Mtu kuwa na hali kama hii, basi alikuwa ni hodari sana. Akifanya amali saa zote mwishoni mwake anatembea na tasbihi zile za idadi kubwa saa zote, haijulikana kwa uradi gani. Mimi ndio hata kufika tasbihi tu hizi kukaa uradi zile tulekewa hizo za Ibn Haddadi atwasi pia tu hizi tunashindwa. Mimi na wewe lazima tuambizane kweli. Na alikuwa anafanya kusoma Qur'ani kila siku saa 9 za usiku mpaka alfajiri. Kila siku anasoma Qur'ani saa 9 za usiku mpaka alfajiri. Mimi na wewe nini tunafanya? Na usomaji wake sio usomaji wa kwangu mimi na wewe. Sijui zinatoka jizungapi hapo katika muda huo mpaka kuingia alfajiri. Na kababesha sana watu kumtambua kwamba yeye kahifadhi Qur'an. Akija huko usiku wa Ramadhani na msafu wake mdogo mwenyewe anahutubia. Nimesoma kwake vitabu kama Safina na kingine kitabu kina pahala kina mesoma kwa sana, hata kukitazama na kuchungulia hivi na vipi msafu na hati ndogo kuliko kitabu cha Safina. Alafu waweke hapa ndo anasoma. Kwa hivyo ile kama inaitwa kubabesha watu ile wasijue kama yeye kahifadhi. Lakini mtu huyu alikuwa kahifadhi Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu anasema tupe nyoyo za kuweza kuhifadhi Qur'ani tukufu. Ina fadhila zake katika kuhifadhi Qur'ani. Bwana huyu ina maana umesilimu wengi kwake. Akafanya kazi kubwa. Mwishoni akawa anakuja Unguja huko. Kaja zamani, lakini katika darasa hizi za Ramadhani karibu miaka 10 na zaidi, na hakuacha hata mwaka mmoja toka alipoanza. Alikuwa anatupa siku 2 kisha mwisho akaongeza kana anatupa siku 3. Alikuwa anaingia hapa 6:20, 7:20 darasa linafungwa. Tukamuomba kaongeza siku 3, ikawa siku 3, kaongeza moja ikawa 3, anakuja 5:20, 6:20 na 7:20 na kitimisho darasa anaondoka. Na akasema sasa sina sehemu yote mimi nakaa siku 3 kwa mwezi isipokuwa hapo Unguja. Kwa hivyo sisi watu Unguja tunatakiwa huyu tumuadhimishe. Kwenye hauli yake tuitane hasa tuje tumuombe Mungu katufaa sana sisi huyu. Kaitengeneze Unguja ikaidhoofisha dhoofisha ule Wahabi ule umesambaratika. Wakitaka ustaki. Na sisi mko hatuna habari kama kaudhoofisha na kaudhoofisha sana Wahabi katika Afrika Mashariki, ilikuwa ni ngome yetu kubwa, nguzo yetu kubwa. Kaudhalilisha Wahabi umesambaratika, umebaki kubwa bwaja tu maneno sasa. Lakini ukweli umedhihiri kwa maneno yake. Na alhamdulillah kanda zake zipo zinatawanyika zinafanya kazi kila pahali. Yuko mmoja kule Kenya anaitwa Omar Almarisi Mbarawe. Asa sisi tumekuja kutoka bara, kwanza tulikuwa hata tumjui kwa sababu ya vile alivyojiweka. Si mtu wa kuvaa majuba na vilemba na maalifia na mangashida. Asa mimi nilikuwa tumjui sisi huyu kama ni mwanachuoni. Basi sisi tuna vyombo vya kurekodi hatumfuatili. Hata kuja kushtuka wapi? Tumemwahibu shabusha hivi, tume kile tukikaa tumejuta tunasikitika. Anasema huyu kila pahala akizungumza maneno yake ni mepia. Faida
nyingine utazisikia atafanya vikao 10 kwa siku, lakini kila kikao utapata faida mpya, sio kikao kilichopita. Ndio bahari kama hii. Mimi na darasa za siku 10 baada yetu tuanze kwa watu hayo hayo. Hatuna faida ya kusema leo sema jana utasema leo. Leo sema leo utakuja kusema jana kesho. Panga leo sikizema huyu ana maneno siku ndo haya haya. Sasa huyu alikuwa mtu ni bahari kubwa. Mwenyezi Mungu mjaze khairi kafanya kazi kubwa ndani ya Uislamu. Kanufaisha umma katika kusomesha kwake katika madrasa tunuri, mwanae anasema umetoka maduati wengi. Ulama wengi. Maduati ni wale walinganiaji kwenda kuwalingania watu, na maduati na ulama wengi wametawanyika, hawa wamefungua madaris zaidi ya 100. Madarasa walizofungua zaidi ya 100 alipoandika hapo, na sasa pengine zimezidi zaidi. Madarasa zake, matawi yake, wanafunzi wake kila pahala wapo. Wanafunzi wake ni wanawazuoni wa kisawa sawa, sio wale wanafunzi wa mashekhe wa kibabashaji. Watu wanajua lugha, wanajua sera vizuri ya Mtume za salam, wanajua tauhidi. Wakati wote wakitaka watu midahalo, basi wale wanafunzi wake kwa madhubuti kweli kweli. Hao walikuwa kileta fujo za mabishano, akituma wanafunzi wake tena wengine wadogo wadogo tu. Wakishindwa wale mangwengwe wao hao mawahabi, wakishindwa na wanafunzi wake. Yeye mwenyewe kabisa hana nafasi ya kupambana nao. Hawa wanajua sahaba sisi huyu hatuna pa kupenya. Hatumwezi sisi. Walisalim amri wenyewe. Walijua hii ni bahari kubwa, al-baharu luji. Kwa hivyo huyu bwana kafanya kazi kubwa katika Afrika. Huyu alikuwa na safari. Alikuwa anakwenda Hijazi, anakwenda Yemen, anakwenda Imarati, anakwenda Mamlakatul Mutahida, amekwenda al-Hindi, amekwenda Asindi, kote huko, na akachukua kwa mashekhe wengi. Mpaka akienda Yemen akikubaliwa akizungumza. Zungumza Kiarabu, watu wanaona kama kazaliwa nacho. Umetoka wapi? Umesoma wapi? Ambaye amesoma wapi? Nasoma kwetu mimi. Kasoma kwao namu. Hajatoka labda alafu baadaye akaenda kusoma Misri, labda akasoma Saudi, sio kasoma elimu yake kasoma pale pale kwao. Lamu. Kwa hivyo huyu ni mwanachuoni wa ajabu kabisa kupigwa mfano. Kwa hiyo Ustadhi Muhammad huyu bwana kanufaisha sana watu na akatunga na vitabu, lakini tuitizame ile kazi yake. Tutizame na sisi nini tunafanya sisi. Huyu katoa dawa sehemu chungu mzima, kwenye vyombo vya habari, kwenye TV, na akija hapo Unguja ajabu anasomesha darasa adhuhuri na alasiri katika lugha. Akija hapo Unguja ni peke yake anasomesha adhuhuri na alasiri, wengine mara wamechoka adhuhuri, wala hatuwezi kulaumu watu wametoka safari, lakini yeye akisomesha adhuhuri na alasiri, na baada ya isha anakwenda kutoa muhadhara kwenye tarawehe misikitini, na baada ya hapo anakwenda kwenye TV kutoa kipindi. Basi lao kiko kuna nyakati nyingine yeye pia kutari. Kwa wale maneno nilotanguliza kama masaa mawili yanamtosha kwake kulala. Mimi na wewe masaa manane hayatutoshi katika kulala. Huyu ndiye al-Ustadhi Muhammad al-Bidh. Huyu kafanya kazi kubwa sana. Na kazi yake imekuja kudhihiri kila akifanya kazi kama wakiondoka ndio makarama yake yanadhihiri. Sasa pale kwenye madrasa tul Ghanai majengo makubwa na wanafunzi wamezidi na kazi inafanywa. Aliwacha. Sio labda ni majengo tu mapambo, na kazi inafanywa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amjaze khairi. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake. Mwenyezi Mungu amrahamu kwa alipo. Na sisi Mwenyezi Mungu atutengeze nafsi zetu. Atengeze nia zetu. Asisafishe nyoyo zetu. Matatizo yote yalotupata nyoyo zetu zimetuharibikia. Nyoyo zetu zimekuwa chafu, kila mmoja si mkweli. Kila mmoja muamini mwenziwe dhana, kila mmoja na dhana mbaya, kila mmoja hamdhanii mwenziwe vizuri. Hii ndio hali tuko nayo, na Mtume sana ametuambia dhunnu bil mu'minina khaira wa dhaniyanu mu'mini khair. Leo ukisema hivi mtakufahamu vingine, ukifanya hivi mtakufahamu, yani ile tawili mtu anakuwa nayo yeye mwenyewe. Hata ukimteleta ukimwekea sherehe wazi hawezi kukufahamu. Kwa hivyo tuchukue hadhari ili tusisambaratike, tusitawanyike. Huu ndi wadui wa ibilisi. Utawanya tutusua moja. Katika family, katika jamii ya Kiislamu, kwenye madaris, walimu, wanafunzi. Nasema hivyo hivyo patila mbali, wengine wanambia wewe mwenyewe hivyo. Sawa sawa, na mimi naisemea nafsi yangu. Na mimi naisemea nafsi yangu. Wama ubari unafsi. Inna nafsa la amara tumbisui illa ma rahima rabbi. Basi mazingu apijalia katika hawa liwa rahamu. Stengeza nyoyo zetu. Na
Kwa hapa leo inatosha kumzungumza bwana huyu, kwa sababu kitu muhimu ni kutaja kitu Mwenyezi Mungu atunufaishe nacho, ni kitu kama tuathirike. Haya ndio malengo. Kama tukitaka kusema tu hayamaliziki mambo yake mengi kweli kweli bwana. Wala mimi siwezi kuyataja mambo yake. Tunatabaruku tu basi, kwa sababu ni dhikri salihina tanzilu rahma. Ukiyataja watu wema ya shukrani rehema. Na sisi tunataka rehema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya. Huyu bwana leo tutafupisha tu kumzungumzia hivi. Tuna taarifa ya tangazo la mzee wetu Al-Habib Al-Arif Billahi Sayyid Umar Kullatain bin Sayyid Muhammad Al-Nadhiri Ba'alawi rahimahullahu. Bwana huyu tunataka kumfanyia hauli. Tunamfanyia hauli kila siku, kila mwaka. Lakini hii nakusudia kumfanyia hauli ya kutimia miaka 100. Tangaza juzi Jibril kwenye atwasi na kwenye hauli ya Mwalim Saleh rahimahullahu. Kwa hivyo tunakumbushana tena. Tuko kwenye maandalizi na tunaelekea ukingoni, tunaona siku zinakwenda mbio sana. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu yeye ndio msimamizi. Naam. Ngoja pia nitie na tumbaku kidogo. Mwenyezi Mungu yeye msimamizi. Na haa mabwana pia na wao ni wasimamizi. Haa mabwana hao tunafanya hauli yao. Hao pia na wao wasimamizi wa mabwana. Haa vipi wanao kwa makaburini? Kuna hadithi ya Sayyid Mtume sallam. Haa watu wa muati makaburini hao yatazawaruna, wanazuriana. Pia hawa watu makaburini hawa sio mitume tu, hata hawa maiti zetu wakifa wanatizama zile aila zao, wale watoto wao, wake zao, kama wa ndugu zao wamewacha kuduju duniani, wanaonyeshwa mkanda na Mwenyezi Mungu. Wakiona tunafanya amali njema wanafurahi, wazee wetu wanafarajika kabisa. Wakituona hao mbona naingia upande mwingine, wanamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kama ulivyotuongoza waongoze watoto wetu hao. Habari zipo zina na hadithi. Na Al-Habib Mufti wa Kenya Al-Habib Said Ahmed Badawi hafidhahu Allah wa ra'ahu ana kitabu chake An-Nusus Sariha min al-Kitabi wa Sunna, kataja habari hizi zimo ndani. Ikiwa na sisi tunasema huyu mzee wetu atainua kichwa kulisimamia jambo lake mwenyewe, atainua kichwa. Wakati mwingine tunasema wewe unasema, wakati mwingine leo tumekwenda bwana kaburi unasema yupo mwenyewe huyu. Lakini anasema ah, tumekuja kuzuru, hayupo leo huyu. Huyu leo yuko mbali. Sasa ukiambiwa wanazuriana, haiwezekani kuzuriana, wanapiga wanatazamana kwa macho tu, fulani yuko kule na mwingine yuko ina maana roho zinatoka zinaendeana. Sasa mwanzo kifaa maskhara sisi tukisema ah, leo hayupo huyu bwana leo. Tumekuja tu, lakini haya tusome ikhlas pande zetu. Huyu leo yuko kwa kubwa kumbele. Kumbe kweli hadithi zipo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanazuriana watu. Inawezekana kweli ukaenda siku ka haipo, lakini mtandao ukapata akanapata mawasiliano, wamekuja watu kwangu leo. Kama mtu service unakwenda kwake hayupo, si unampigia simu anakuambia mimi nimesafiri bwana niko Kenya. Ah, inakuwaje hii? Iwezekani na kaburini siwezekani? Unaona haya kidunia ndio inawezekana, kwa Mungu haiwezekani. Kaburini basi, kaburini ndio aula. Kwa hivyo alhamdulillah, siku zinakaribia tunakumbushana tena kwenye hauli hii. Tutakuwa na upokeaji wa wageni tarehe 24 ya Septemba, sawa na mwezi 8 wa mfungo 6. Tutapokea wageni na mwezi tarehe 25 ya Septemba, sawa na mwezi 9 ya Rabiul Awwal ya mfungo 6, tutakuwa na ziara. Tutakwenda zetu Welezo asubuhi. Tunaweza kusema ndio tutaelea pale, tutaenea tena na kutosha kabisa. Hakuna wasiwasi. Hata ukija ndani kule barabarani kwa tarakao. Tutakwenda kule na watu wa mji, kila kipata usafiri wao itakuwa nzuri zaidi. Ule usafiri ndio utakia huku kupewa wageni, waachie wageni. Ndio katika heshima kubwa ya watu wa mji katika shughuli kuwahudumia wale wageni. Hii shughuli sio ya kulateni tu. Wala sio ya muridi wa kadiria tu. Nimesema juzi pale. Hii shughuli ni sote tutatarika. Alawiya, Qadiriya, Shadhuliya, Nakshbandiya na kila tarika ambayo inaelekea kwa Mungu. Sisi sote ni mmoja. Tushirikiane, twende zetu pale, tukitoka pale tutakwenda zetu kwa Sheikh Sulaiman Al-Alawi maji mekundu, na huenda adhuhuri katudiriki huko tukaswali adhuhuri huko huko. Tukimaliza hapo shughuli imekwisha usiku, baada ya isha insha Allah Taala kutakuwa na samai hapa Hamamni kwenye nyumba yake Al-Habib Umar Kullatain. Sasa hivi pale kuna foundation tu, kuna jamvi pale. Patatandikwa, patapambwa vizuri na mitaa ile pale tengenezwa kama mnavyopambwa mitaa siku za Maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pale pata na huo utakuwa mwezi ushaingia mwezi wa Bwana.
changanya yote maulidi kasida iwe tumemchanganya mtume salam na mzee wetu pia ikimalizika hiyo tarehe 25 ni mwezi 9 mwezi tarehe 26 Septemba ambayo sawa na mwezi 10 ndio siku yake ya hauli alhibu Muhammad kulateni patafanywa hauli msikiti wa Jumaa mkubwa Malindi baada la asiri watu wanatakiwa fike mapema tunataraji kuona ugeni mkubwa na watu wengi zaidi inshallah taala kwa hivyo kila tukifanya taadhima ya kuwatanguliza wageni mbele ndio bora zaidi mimi nimepata bahati kwenda kwenye ziara ya hauli alhibu Muhammad bin Sumait Ngazija wenzetu Ngazija wana taadhima kubwa kumheshimu mgeni wakijulikana huyu mgeni pamoja na kwamba wao na mipangilio yao ya ada lakini mgeni wanamsukuma mbele basi na sisi tuwe mfano huo tuwaige Ngazija tuwapeleke wageni wetu mbele sisi wenyeji tusitake kusukumiza mbele maana kuna ugonjwa siku hizi kila mtu anataka kuingia mbele hususan shughuli hizi zenye vyombo hizi hivi vyombo hivi vina tabala kubwa hivi umefahamu tuwapeleke wageni wetu mbele hata ikibidi sisi tukainje msikiti pia pote nambani wewe utapata kwa nia na utapata ujira mkubwa kwa kumtanguliza mgeni mbele mgeni ana haki yake bwana si ndio bwana yote mnajua habari hizi anaja kutoa hadithi wala nini mgeni ana haki yake kwa hivyo wageni wetu wakija tuwafanyie ihsani hiyo na Mwenyezi Mungu atatulipa tusitake kusukumizana mbele na mtu akaja na vitoto vyake 6 7 eti leo kuna huli asema kuleteni tutabaruku na watoto wangu na vijukuu vyangu ajiingize mbele kule haipendezi watoto wako kaa nao nje mbele wewe waingize wageni angalia alafu Mwenyezi Mungu atakufungulia kwa ihsani yako hiyo uliyofanya tufanyeni hivyo tuoneshe mfano mzuri pia watu wa mji pia wanaweza kutusaidia katika kupokea wageni ah wageni mimi nachukua kwangu sio aibu kwamba wameshindwa wageni wengine tumechukua nyumbani hapana si aibu kule Lamu una mamruu fanya maulidi funga 6 mfano mzuri watu wengi wanachukua wageni wanachukua nyumbani kwao njoo twende kale huko njoo twende unafanya khairi kubwa Mwenyezi Mungu anakulipa ujira ambao hata hufikiri umefanya mambo makubwa kumkirimu mgeni mwasaidia wenyeji walikuwa na ile shughuli unawasaidia sio nasema hivi kwa sababu safari shughuli ndio ilivyo bwana hivyo ndivyo ilivyo watu wanatakiwa fanyane hivyo kwa hivyo siku hiyo hauli la asiri usiku wake kutoka kuna kisomo cha al-Ashariya an-nafhatu al-ambariya fi laylati al-Ashariya kitasoma hapo hapo hamamni baada ya salati al-Isha pia pale kwenye ule uwanja pale tuacheni wageni pale sio tukaa kwenye zile njia kwenda kujicheni kushuka huku kwa Mrazizi kuteremka huku kuja msikiti shahsi kuteremka huku kuja mtigovu watatoka wengi hawatakubali wasikie samai watu wasishuke bado watashuka watu wala tujiwekea watu hasa amu watu wote ruhusa waje naam tumekubaliana basi Mwenyezi Mungu atupe tawfiki na siku ya tarehe 25 tumesema ikiwa wageni wetu hakuchoka jioni la asiri tutakwenda zetu kumzuru al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Smet Malindi kisha Habib Zain bin Ahmad bin Smet Kiponda kisha tutakuja kukutana hapo kwa Sheikh Abdullah Bakathir kisha tutakuja pagofu kuhitimisha kwa mashatiri ziara itakuwa imekwisha kwa siku ya tarehe 25 mwezi 9 ama ikiwa hatukupata wageni wamechoka tutaifanya siku ya tarehe 26 ambayo ndio mwezi 10 siku ya hauli asubuhi pale tutafanya ziara kwenda sehemu hizo itakuwa haichukui muda baada ya kumalizika ida sharia amenikumbusha hapa mkubwa wangu Said Omar kutakuwa kuna ziara kawaida kulioeleza kila siku ya hauli yake babu hapa alhibu Omar kuleteni la siri panafanywa hauli kule siku kwa kuna ziara akatoka anasimamia ziara yeye anasimamia ustazi Salim Hamid hapa akatoka na kuenda kule kwa hivyo kutakuwa kuna ziara na itazidi watu na kutakuwa kuna dhikiri sasa wale wanaotaka kudhikiri hasa kutakuwa ndo kuna uwanja kule wende wakadhikiri yakusanyike mambo yote yale ambayo yanopingwa maulidi kasida dufu dhikiri yote hitma kuzuru makaburini yote yote yale yabida tutakusanya siku hizo Mwenyezi Mungu atuwafikie na haya Mwenyezi Mungu tunamuomba ajalie khalisan liwaji karim na hiyo ndio sababu sisi Mwenyezi Mungu tusamee makosa yetu na kutengenezea mambo yetu kwa sababu tufanye ile isipokuwa hani watu wa Mungu ikiwa sisi tutakuwa tunaadhimisha watu wa Mungu na sisi Mwenyezi Mungu atatufanyia mfano wao na sisi tutakuja kuadhimishwa kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu anajua yeye. Sisi hatutaki kutukuzwa hapa duniani. Sisi tutaka Mwenyezi Mungu atutukuze akhera.
akhera tukiinuliwa sisi, basi itakuwa sisi tumefarajika. Na sote tunataka mpango huo. Au tunataka dunia. Basi Mwenyezi Mungu atuwafikie, na hapa kila mmoja ana haja zake, ana dhiki zake, ana mitihani. Sisi na walikuwa majumbani, na walikuwa wanasikiliza vyombo hivi na kutizama, kila mmoja Mwenyezi Mungu amtengenezee jambo lake. Amondoshee dhiki, amondoshee magonjwa, amondoshee udhaifu wa kila jambo la kwenye nafsi, maradhi ya hisia na maanawia. Sisi sote tengeneza, atupe nguvu, atupe afya, atuzidishie umri. Fi taatillahi wa rasuli wa fi khairu afya, atupe siha nguvu, tusiwe magonjwa gonjwa. Atuzidishie amali njema kila siku, atuzidishie kipaji cha kufanya amali njema za kutunufaisha. Tusiwache kusoma ilmu. Ilmu ndio kitu kitukufu, hakuna kingine zaidi ya ilmu. Yule mmoja amesema Sufyan ibn Uyaina, lam yu'ta ahadun shay'an afdala ba'da an-nubuwa min al-ilmi wal-fiqh. Hajapewa mtu kitu bora baada ya utume kama kupewa ilmu na ilmu al-fiqh. Kwa hivyo tufanye bidii tusome ilmu. Sio ya mtu maalum ilmu, yetu sote. Mtume katufaradhia, sema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslimat. Tafuta ilmu bwana. Sikia majumbani tu, ukajiboteka kwa mwanza TV tu. Hata kwa mtu mzima. Inna sina'atana hadha min al-mahdi ila al-mahdi min al-mahdi ila al-lahdi. Mambo haya toka kwa malezi mpaka anaenda kuwa kwenye mwana ndani. Sichoke kusoma elimu. Wenye akili hawachi kukaa akajiboteka tu asihudhurie kwenye darasa za elimu. Akawa anasoma kila siku anapata faida. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya mambo hayo. Na mwisho tutamwachia mkubwa wangu atie fatha, tusome sura 3 al-Ikhlasi na lilafi, tusome sura 3 wal asri, lilafi na kudhubi falak. Kwa nia haya tuwataja, kila mmoja anajua nani yake. Mwenyezi Mungu atengeneze mambo yetu. قبول القرآن يكون بصلاة شان وبلغنا رحمة تسمى الدم ودخل بلا قتل الحديث وحسن الخير.